Ladies and gentlemen, I appreciate sana. And you guys are the bravest guys who go inje. Could you practice love si rahisi? And I appreciate sana for your love nime receive kutoka kwenyu na kujaribu tu kuangalia what can be done ama what can be changed according to situations. Na appreciate sana. Thanks a lot. Na feel strong. Siku ya kwanza niko na shanga why me. But here we are. Kuna reasons why. So naweza sema tu yani thanks yani congrats kwa wageto wote wako huko nje jo wametuonyesha support. Mad love, mad respect. Na naweza tu advice yani huku jo si quarantine kitambo niko nafikiria ni wamepatikana na situation wanakohoa, so wanahitaji kuja hapa juu wanakohoa, watambukiza society huko nje, wamefika situation yani worse yenye nasema umzia mako positive ama. But take care jo bro, usijilete hapo, usijipatikane kwa situation utajipata hapa juu. Huwezi explain kwa nini ulichelewa. There's no explanations for whatever reasons. Hakuna explanations. So kuchukua amekuchukua, utakuja hapa quarantine upende usipende ama penye quarantine ziko utapelekwa, and at the end of the day utalipia 2000 bob per day. 2000 bob per day na mtaani hata before corona hakuna mtu anaweza afford kulipa 2000 bob per day. 80% ya watu wako hapa ni wa Gaza, ni wa ghetto. Hiyo 2000 bob per day jioni ya mababu huku hivi watu hawezi afford, but hiyo ndo situation hapa, hakuna otherwise. Hivyo ndo venye order ziko, ni utatafuta 2000 bob na ni 14 days, so ni 28k ujipange nayo at the end of the day. Huku hivi hakuna sanitizers, hakuna hizo masks za mapua. So kuna, thank God, kuna makarao pia wapua. Mmoja amenipatia hii yake ya kusanitize, na juu hakuna mask sanitizers. Hata tujaipatiwa, I thought hiyo tu Kenya tunalipa per day, yenye tunalipa, I guess inafaa kuwa, inasimamia mpaka kukuwa na hizi vitu kama sanitizers, kukuwa na nose, hiyo cover ya mapua na mdomo. But here we are, hiyo face mask, zero. Kuna cover moja ameniprovide ya moja pia. Na thank God, na gaba wapua. So hata tukizusha ama tukisema whatever tunasema, just mimi nasema tu show love to them. Love is the answer. Whoever korong ama whoever ametukosea ama whatever amefanya, ni iko tu sawa, unajua iko tu sawa. Grace is sufficient, show them love. Sisi tuna treat watu back na love, tuwa treat na fight, tuwa treat, tusizushe, tuonyeshe tu when love ndio the greatest people. Hata kipofu anaweza ona. The greatest weapon, hata mtu mwenye ako nao anaweza feel. The greatest weapon, hata mtu ako deaf anaweza sikia. Au sio? Yeah, man, napenda sana. Mad love, mad respect. Jo, big up to everyone out there trying to see change kwa hii country yetu. Au sio? Shao. Mbam!